bandu kufata histoire ni histoire vraie buri kachika to busubu yimina sema nono ni shungulu cyo kombelele mu kasumba rese nitafite ko tu maison ya imprimerie ile tinye imprimer bintu byangu ama grand surprise mina chikuraze na frère moya pale frère bonjour bonjour papa mina sema ifwashi mina pika tu sana na tafuta ko fwashi bwenzi imprimer mabashe mapolo manini mina zupata ni watu una ngaika ngaika sana village papa bana yemesha maison wa safi ile pale papa bana yemesha mkasumba rese mna maison kwa bintu byafi yo ile pale wa safi ni mpaka imezo imezo bina fwa bintu ya qualité Usiri tu ata imprimer na mwa msege papa mabashi mapolo yote mapolo yote bila natafuta biko ni mwa panezi kunifanya mimi naweka na mu mawingu yote papa bila natafuta mimi nazo diskite na mosheri mimi na satam kwa sombale sabile bintu bya vila tabinamo tuingie mbele tuangalie vile wanasema kama hivi akuri kama hizo vile tufanishe okay okay papa tena haina vile tunabisenga na mosheri na satam mosheri tumwanjike mu maison ndio tunamwanjika mbe ndani tunaanza kushanga mure na yambe sinjuu mwasema enjoy mu mimi nasema sava Jambo sana. Amen, amen. Amen. Mimi ndio kupenda. Atuna kufanya vizuri. Ah, njoo mimi. Papa ni galana mtio. Si tu na ya Mungu. Ni papa bila kujeuza tangu ndio hapo sasa tena na kutosha tena kwa mtu. Na kuisasi tu nayo. Bon, nikeshe mbele. Nikeshe mbele mabintu kumbia. Après quelques minutes, mon maison moule mina sata, ne kechembe tu mabintu atambele mu flash hein. Mino na bash mo pa l'ingénieur nous mon moule. Ça va, ça va. Mina wana nkopo yangu, ni fanchier ko tu bintu bya bien. Na ntika ba mankopo ba mabia yulu batoto ni. Ça va, ça va. Iyo nyeke mbele film ya kabunji. Muna yo. Iya ke sasa ritosha. Ata ile tunana papa. Angalia mbele mu machine papa. Nike mbele film ya kabunji ya sasa. Mina mwambia mwashara nike film ya kabunji. Ananza kwa ngaika ngaika seo wa ina mwami na sata. Kumbi tushanje verizio. Mwema impresyo ni mule? Impresyo ni mule. Bwa nyeke mbele nani? Ile makalikili. Nini? Makalikili ili ana. Mnyo na komprandre mala mwele mabintu. Tunike shaka. Makalikili kani toge nini? Apre pale bandu, mina mpika mwashara kodes. Mufile burukwa bantu wa mingi musalo. Mina sidi unyeke film ya fulani. Kia misha wacha bantu mukanisa. Ba intercessor biko pa misa pale. Mishka tale, hapa tukawisha ke muntu. Hii ni mezo wa safi ya tukawisha ke muntu. Sema niweke nini? Nyeke ile mabintu ya matu na mangu wa hile. Ah, okay. Maporno. Ah, papa. Papa. Wewe pasia unekesha pornografi. Chonga mbele. Wewe frère, unaona bintu ya image pendaki. Mimi nakwambia sema nyekele. Papa tunashikia hapo nasema. Mimi nasema film ya komando. Hapana papa. Wewe una bintu na unazuna kisha bima pornografi. Sipasa. Bao chonga frère. Mimi nakwambia kwenye geni. Nasema nyekele mafunzo. Pasta unashikia. Mimi nakwambia unyekee film ya komando. Unashikia. Mimi nasema film ya komando. Mbele mimi mwenyewe mimi chukua taongesha mabashi. Bila bali kwenda kule mapolo ya kuna mabashi. Ufrare kwa na matabishi ya kunyegezea. Njoo mimi hapa. Yeye ni hapa basi. Pia anasema mwache niende. Mwache mavanti na pastor. Mwache mavanti. Mwache mavanti. Pastor ashikalage na bibi. Mwache mavanti. Pastor ashikalage na bibi. Sasa huyu ni vipi? Mwanzo kwa na maana papa. Nenda mwanzo kwa na maana. Mimi nazoana yenu. Mwanzo kwa na maana. Wasafi kuna pokela mtu. Wacha wewe pastor uje kesho na chakula kwa mchapo kichwa. Kesha kwa 7 tu hivi mtu ya umba ni kwa imprimer mapo mwanzo kwa imprimer kule DJ ndo anapanga kusha kusikia tu sikia pia